Gena, kwani nimekukosea wapi? Nimekukosea na nini? Gena, nini mbaya? Bidhaa atamika na kutafuta na kupigia simu. Nistaki hizo maneno. Chamungu. Please, niambie. Please. Maneno ni ngumu. Tena shindwa nikuelezee aje. Niambie tu. Unataka nikuambie kweli? Please. Bali ya Judas. Marafiki. Hey, nyewe ni marafiki ya dhati. We. Rafiki yako, si ndio? Nena. Rafiki yako. Hey. Hey, tuniko na majudas wengi. Nilikuwa nafikiria tu ni yule mwenye alisaliti Yesu tu. Kumbe wako wengi hivyo. Ila ukiona mtu amenyamaza, unaweza fikiria ameokoka. Akapita wale wote wako kwa paipu. Marafiki wa dhati. Dunia ina mambo. Kwaheri Judas. Nakaa ni mimi nafanya mambo huku yaharibiki. Mimi wacha nataka kurudi home. Sawa. Asiatabu. Asiatabu ni nini anafanyanga huku na si kwa anti yake. Sema mtu ni rafiki yako lakini adui yako. Acha aende kwao. Na hata si rafiki yangu.
Ukoaje, Lena? Niko poa. Na nini ninaona kama kuna mambo mingi inakusumbua? Uko sawa? Lena, mimi venye nakujua, naona kuna shida. Anti, kusema kweli ni mambo mengi sana yananisumbua. Na anti, si umeokoka kabisa? Unaweza samehea mtu? Of course, ahe. Kwa hivyo nikikwambia kila kitu utanisamehe? Saa hiyo tu. Lena. Asiko, habari yako? Nzuri sana. Kani sungeendelea? Nitakuja. Sasa ona. Unajua penye Lena alikuwa anataka kuniambia kitu ya muhimu sana. Ukaingia. Nilikuwa nataka aniambie kwa nini aniko hivyo na ako. Ah, Tabitha. Mara ngapi nimekuelezea? Ukitaka kutatua mambo, tatua na njia za hekima. Ni sawa. Mimi nilikuwa naonelea hivi. Wacha tukae kikao wote. Mtu aweze kutoa yenye inamsumbua. Inaweza kutoa yenye inamsumbua. Rinenti aweza kutoa yenye inamsumbua. Hata Lucia. Mpaka Lucia. Pia wewe mwenyewe, kwa sababu inaonekana pia mna ugomvi na Lucia. Usione tu kabisa kama niko saidia Lucia. Mimi sina ubaya na yeye. Mimi nataka wote wafaidike. Sawa. Ni sawa basi. Sasa. Nenda ukaite Rena. Ni sawa. Tena mwite. Sawa.